Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo. Natumai mko salama. Kwa hivyo leo tunaangalia Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha tano. Mada yetu leo ni sarufi. Tunaangalia silabi. Nami ni mwalimu wenu Sera wa Maitha. Karibuni. Shabaha ama lengo la somo letu: kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze nini? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze: moja, kueleza maana ya silabi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza silabi zenye miundo mbalimbali katika maneno ya Kiswahili. Silabi. Silabi ni nini? Silabi ni pigo moja la sauti. Silabi ni pigo moja la sauti. Tuangalie miundo ya silabi au muundo wa silabi. Kuna miundo mbalimbali ya silabi. Ya kwanza ni silabi za irabu moja. Muundo wa kwanza ni silabi za irabu moja. Kwa mfano, neno oa. Neno oa lina silabi mbili. Kuna o na kuna a. Kwa hivyo, neno oa ni mfano wa silabi za irabu moja. Muundo wa pili wa silabi ni silabi za konsonanti moja na irabu. Silabi za konsonanti moja na irabu. Kwa hivyo hapa kunakuwa na konsonanti na irabu. Mfano kama vile po, ma, ba. Mfano katika neno letu karatasi. Ka ni konsonanti, a ni irabu. Ra ni konsonanti, a ni irabu. Ta ni konsonanti, a ni irabu. Sa ni konsonanti, i ni irabu. Kwa hivyo neno letu linaundwa na konsonanti moja na irabu. Tuende kwa muundo wa tatu wa silabi. Kuna silabi za konsonanti mbili mwambatano pamoja na irabu. Kusema silabi mbili mwambatano ambapo kuna konsonanti mbili zinazo andamana ama zinafuatana katika neno. Silabi za konsonanti mbili mwambatano pamoja na irabu. Kwa hivyo kuna konsonanti mbili ambazo zinaambatana pamoja na irabu. Mfano neno mbali. Mba. Mba kuna konsonanti mbili. Ma, ba na a. Kwa hivyo kuna konsonanti mbili zinazoambatana na silabu na irabu moja. Napata neno mbali. Mba. Tuende kwa muundo wa nne wa silabi. Ni silabi za konsonanti tatu mwambatano pamoja na irabu. Konsonanti tatu mwambatano. Konsonanti tatu mwambatano ni ambapo kuna konsonanti tatu zinafuatana. Mfano ni chwa. Chwa kuna konsonanti cha, konsonanti ha na wa. Napata? Konsonanti mwambatano tatu. Mfano ni neno mchwa. Mchwa. M ni silabi m imesimamia na chwa. Mchwa. Sauti mwambatano. Kwanza tuangalie sauti mwambatano nini. Sauti mwambatano hujumuisha konsonanti mbili au zaidi kabla ya irabu. Inaweza kuwa ni konsonanti mbili au ikuwe ni konsonanti tatu kabla ya irabu. Hiyo ndio tunasema ni konsonanti mwambatano ama sauti mwambatano. Hujumuisha konsonanti mbili au zaidi kabla ya irabu. Inaweza kuwa ni konsonanti mbili na irabu au konsonanti tatu tena irabu. Hizi sauti mwambatano, hizi konsonanti mbili ama tatu zinapo ama zaidi zikiandamana hutamkwa kama silabi moja. Mfano mwa. Mwa. Sauti ma na wa. Waweza pata neno kama mwitu. Kwa mfano, kuna silabi kama nga.
ja, nda, moa. Hapa tunaona kama nga ni konsonanti mbili. Ja ni konsonanti mbili, na na ja. Nda ni konsonanti mbili, na na da. Moa ni konsonanti mbili, ma na wa. Na pia na zinginezo. Mfano katika neno, njo, njo. Njo kuna konsonanti mbili na rabu. Konsonanti mbili na irabu, kisha rabu. Nambata neno, njo. Mfano mwingine ni kama kunywa. Kunywa. Kunywa kuna konsonanti, irabu. Konsonanti, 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 irabu. Ama pia konsonanti, nya na irabu wa, kisha sauti a. Nambata neno, kunywa. Zoezi. Taja maneno matatu matatu kwa kila sauti mambatano zifuatazo. Taja maneno matatu matatu kwa kila sauti mambatano zifuatazo. Ya kwanza ni kwa, kwa. Pili ni chwa, chwa. Ingine ni nza, nza. Ya nne ni ta, twa. Marejeleo. Kwa mengi, ama kutaka kujua zaidi kuhusu silabi, ama muundo wa silabi, rejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kidato cha kwanza, toleo la tano, ama pia chemichemi za Kiswahili, kidato cha kwanza. Unaweza kutuma maoni ama pendekezo kwa nambari ifuatayo ya jumbe mfupi. Au tuandikie kwenye kitandazi, Facebook, kutumia Elimu TV, ama pia katika kwenye Twitter underscore KE. Shukran kwa kujiunga nasi.